Bwana Yesu ninakuomba unichunguze. Hai, mambo? Kwa sana. Hey, okay. Mimi ni mtu wa wifi. Nimekuja kukuinstallia wifi around. Sijui kama unaweza hitaji wifi yetu. Tunakuanga very cheap and very speed. Tunakuanga na speed. Yeah, sijui kama unaweza taka wifi yetu. And tuko located pia pivi mali huko. Yeah, tuko na tunatumia 15 Mbps. Sijui kama unaweza taka. Oh, wewe ni mtu wa wifi? Unfortunately, mimi niko na wifi. Eh, mimi niko na wifi. Oh, mko na wifi. Okay, okay, okay. But unaka smart. Ya naweza acha niwaache mambo na kazi. Acha niwaache mambo na kazi. Nitaenda kuinstall wifi kwingine. So nikuulize, unaitwa nani? Mimi naitwa Shanti, na unaitwa? Oh, mimi naitwa Ifrey wa wifi. Siwezi mind that ya unipatie namba juu naishi solo. Eh, naweza ingia? I'm welcome. My lord. Niingie? Ingia tu. Sawa. Thank you. Thank you tu. It's obvious. Sawa. Shanti. Oh, umesema niingie ndani? Kwa sababu kuna mtu? Hakuna mtu, ingia. Shanti. Shanti. Nikae wapi? Wewe nakuhurumia. Karibu kiti. So unafanyanga kazi tu ya wifi? Eh, mimi nafanyanga kazi ya wifi. Mhm. Eh, na wewe unafanyanga kazi gani? Mimi ni housewife. Ah, wewe ni housewife. Mhm. Okay, okay. Mm. Nipatie basi hiyo namba. Taniandikia hapa. Kana Yesu. Nimeona kuomba unichunguze. Bebe, huni msee wa wifi, ameniambia tena nitaka, so amekuja kuchukua namba. Tamezi mwana kutaka? Utakufa yuri, utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Ayu yambo. Uwe na belu mnyonge na umbo. Na belu. Bude wana wesa unataka bibi za watu kwa yu nyumba, sindiyo? Hmm? Za watu ngore, sindiyo?